Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Sambawi TV. Kwa majina anaitwa Omar Shehoza. Nikualike kutazama interview ambayo tunayofanya na mudir wa Madrasa Morocco. Tutapata kufahamu malengo na madhumuni ya kuandaa mashindano makubwa kama haya. Ustadh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Tumeona mashindano ya Qur'ani mwaka jana na umeweza tena kufanya mashindano ya Qur'ani katika mwaka huu. Je, kuna katika harakati hizi za kuandaa haya mashindano, changamoto gani ulipitia katika kuandaa mashindano haya? Changamoto ni nyingi, mojawapo ni mdhamini wa kudhamini mashindano haya Qur'ani. Licha kuwa wadhamini bado hatujapata, lakini mashindano yanafanikiwa kwa hali ya juu. Lakini changamoto yetu hasa kubwa ni kupata mdhamini wa kudhamini haya mashindano ya Qur'ani ili tufanye zaidi ya hapa ambapo kwamba tulipofanya. Mashindano haya yana lengo gani kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla? Lengo, miongoni mwa lengo kwanza ni kuhamasisha vijana waipende Qur'ani, lakini vile vile kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata wale ambao kwamba si Waislamu ama ni Waislamu lakini wapo nyuma ya Qur'ani wapate kujua kwamba Qur'ani ipo na inasomwa na wasomaji wapo. Huenda Allah akaleta wasa nao akaielekea Qur'ani kama ambavyo wenzetu wameielekea hii Qur'ani. Je, kuna vigezo gani ambavyo mnatumia ili kumpata mshindi wa mashindano haya? Vigezo tunavyotumia kwanza ni kuangalia maksi, namna wanavyochuana vijana na kuangalia ni nani amepanda na ni nani ameshuka. Kwa hiyo kwa wale ambao kwamba amepanda basi ndo hapo wanapatikanika washindi, na wale ambao kwamba ameshuka maksi zao kutokamana na idadi ya vijana walioshiriki ndo tunapata nani wameshinda na nani ambao kwamba hawakushinda. Lakini siku zote sisi tunasema wote wameshinda isipokuwa kumpata ambaye maksi iko juu na ambaye maksi ipo chini ili kuchanganua zile zawadi zao. Madrasa Morocco ina mipango gani ya baadaye katika kukuza elimu ya Qur'ani? Madrasa Morocco ina mipango mikubwa katika kukuza elimu ya Qur'ani, na moja ya faida tumeziona kwa sababu Madrasa Morocco haikuanza hivi. Mpaka hatua hii tuliofikia tumeanza na moja mpaka hapa tulipofika. Lakini mpango tulionao ni kwanza ile jamii inayotuzunguka wenye watoto ambao kwamba hawaisomi Qur'ani, hawaendi madrasa, wahamasike ili wapende Qur'ani, waje madrasa na waisome Qur'ani. Ni moja ya kazi ambayo kwamba tunaisaidia serikali kuilea jamii, kwa sababu walimu ndo wanawalea raia. Raia lazima alelewe kiimani ili aishi kiimani na awe ni mtu ambaye kwamba mwenye maadili katika jamii yake huyo mtu. Je, kuna mpango wa kufanya mashindano haya yawe makubwa zaidi ya ngazi ya kitaifa ama kimataifa? Mpango huo tunao na upo akilini mwangu inshallah, na nilitoa tangazo hapa nikasema ajitokeze mdhamini tu, pia tunataka huu kumbi ujae, kumbi wa juu ikiwezekana mfanye ile zoezi, mdhamini tu ajitokeze. Kuna vijana wanatamani na wao kuhifadhi Qur'ani na wao washiriki. Je, una ujumbe gani kwao? Kikubwa wajiandae, lakini vile vile walimu zao wawaandae vijana hasa katika kata zetu hizi za Mabibo, Murahati hizi, kwa sababu tuko chini sana ilmu ya Qur'ani. Kwa tunatoa wito kwa walimu wahifadhishe vijana Qur'ani, na inshallah na sisi tumesheka dhamira hii, tutafanya mashindano makubwa hata ya kitaifa na hata ya kimataifa inshallah, kwa sababu hao wenzetu walioanza walianzia huku. Kwa hiyo inshallah mpango huo tunao. Swali la mwisho Ustazi, ni jambo gani ambalo ukikaa unasema kwamba kuna kitu ama kuna jambo ulifanyiwa likakufanya wewe ukate tamaa ya kufanya kazi hii ya Mwenyezi Mungu? Kiukweli yapo mengi. Tulivyoandaa mpango wa mashindano ya Qur'ani wapo waliotukatisha tamaa, lakini mimi nilikuwa nina imani na yupo mtu ambaye sitomtaja, lakini amenipa njia za kufuata na alhamdulillah tunazifuata hizo njia. Kwa hiyo hata wale wanaoturudisha nyuma wanajikuta hawana namna, lakini Allah anatusimamia na jambo linafanikisha,
na tunamaliza mashindano pasina kuwa na deni la aina yoyote. Inshallah Mwenyezi Mungu akuzidishie na kufungulie na yafanye mashindano haya yawe makubwa kama ambavyo mnavyohitaji. Amin, inshallah, amin. Shukran sana. Naam, kama ambavyo mmemsikia ustadhi wa Madrasatul Morocco akiweza kueleza mipango, madhumuni na nia ya dhati katika kutekeleza hili jambo la Mwenyezi Mungu katika kuhamasisha Qur'ani tukufu iweze kutambulika duniani. Ulikuwa nami Omar Shehoza, mtangazaji wako tokea Sambawi TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.